Thank you very much. So, pita kwa Pastor Ken Nyaga, kana waisnega Facebook, kana digital pastor, kana mungu sana kito mtio forward digital, wetu ni yava kivuwe, na Grace, ni mushirika wetu kulea Nairobi, wana sikuwe sana. Kuna nikuwa kwa makanitha wa Christ Intervention Ministries. Natuka bingu na branch yava kivuwe, wale ambeta kwa pamuru watai, yuna branch ya kanitha yetu kwa ya Christ Intervention Ministries, na nikuwa kukunja kio mundi kiroko. Dice nada de comandica, le digo que comité por la cufanya casi con mi tandao. Tatiga con el ego machame, que no me quemo loco. Epunio con Mugono, ni nada por el culo cada. Limetara, utambura, abunchera tu en Aboco, nevena, nevena, ni tondo, luego con el mundo menge mono maimbere, Nandrienda, tocorue, mudenoyo, tutina o manejo, la neta toma nejo, la pio, luego viene que veo que hubo quien aquí, urengere, gris, and ego que acabo que enamoró. Thank you, Muno, Rwamba, and your team. Neto doa kamina ka umumbesala, na Ezra, woka kudhomi dianu. Preachers, adaptable priests, bishops, prophets, apostles, teachers, reverends, wakurowe mubunja, wakurewunja, gya, don't worry, nirenda uki yaba. Nige edato tuweke aku jitamburisha. Na nige edato matu menye, na tumote gukura tuara, nikuwa nengai. Tuke inevenya tabadali, na kumbete kinyanya betonde kia kimenyano kimwe nero wanitoko liye kireno ya kutambulisha watumishi wa Mungu nengere uleo tumita tukura tuya kama denya wa umundi nikuwa tuke die na nige edha asoke tudie na mbele tukena asoka tukena asoke musema niyo Riki muna mtumishi wa Mungu digito pasta tuliso kagiria kaitato nunguwa kemi FM Riki muna Buda, ni aje? Hey, natali ukufoka kumbi sasa ndio ni marudi vizuri. Ni kwa natali kurod lakini ni kumbuka vizuri. Wewe najua wewe ni kumbuka. Niaba kukinyepie, arongo tuara, na kurasa. Wewe ni kumbuka. In a community, we do not have really one. Thank you very much. You are very much welcome on this crowd. Thank you. Kutendio wabu pirikosyo di ya wero lembo ni matike aliwa atumama teleke na maima ibuku na event keno hiko tuwa rakia kukere anulea uleo pieta kutumira kikwanja keke suitike sobede ni wabu tuwane inara ni thank you very much hallelujah Bueno, así que, nani, ini lo kita kandidari, kita wara terang bisa kali kita tahu, waktu ni banyak cara kena, aku musyid, ma duka kena korea murang. Kita ni buku sama kandawa bahasa kinyo, tu parawa ministry mui. Kita sokongnya kaya kah, doni doa mungkin betul kita yo, Madam Grace. Korea tu menjadi nak Korea,
kanidhali wa Pastor Kinyo asome nena nguwa naso kile uigwa ni ondea wana niyogosu nilaso kilea kemikalo ni tondu ni vite kitonga nagia na dune tuku supporti jemi na ni tuku nituma kitere memuno wana outside yemu kutu wana kulea muranga kwewa na doa emu wapala kuwa nilamela mbele nilaji kulea neti FM nilaguja makikuli la dimu nilaguja makikuli la dimu nilaguja makikuli la dimu nilaguja niletikia emi FM kitaenda mbali kwa pamoja haleluya kwa ya muradime na mwike waro na imata mwendao kile ala ete ndogo mama kamau osia mwete mamu kumutie direct right haleluya kwa ya muradime na mwike waro amen Bwana Yesu asifiwe. Aitangete yuko akora nurakona tumino na yuko tirari. Amen. Marito ma kompita kwa Pastor Johnson Kinyua. Ni mkono kuje suru mwadhani. Weto nyumete mwena wandato. Na nila kena nunduwa ikarogeke. Kena nunduwa kumenya na togu mutongo ya kuwa anuwa kumenya na itonga. Kena nunduwa kumenya na Grace. Nyele mweta kwa kwa my destiny connector. Tunemo na jake ni connecti na anduwe. Kwa mungu zilinasa manino mungu takaliukonga itoae nake. Miaka ya 2000 anu nitwa samani na kiumonde ko na kena mono ninge nete nundu kubito kiran grace ni monete maundu manene wagegeka na ngona kinya kibata gutu connect ya gya kwa ngemi FM ni shambi kwa ngemi na nitwa ndete ngemi na nitu gye sakatukim nitu renda kume promote woko kinya gya overtake station sionde ile ide no agitaro gi kai wa monya muradi me muika wega ema ndo pole karupe kanini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana niagosho. Umetarauga amen niki. Luga amen. Amen. Ni kwa amen tukua kwa watu wa kanisa wako. Luga tanaka luga tana na kanisa wa Deep Gospel Church kwa kuita kwa baba ndogo. Ni mwana wa Yesu ni mwana ni. Grace niki ile jina ni mura tole mkuu wa Grace. Bwana ni baki yeti ba mrono magaji ni mtumia wako. Bwana asifiwe. Tondo nito wamenye nile na Grace the year 2010 nungo miyake yoni mingi mungu ni wakufu ukinira miyake eno ino 15 ya Kera Ministry and we have walked a long journey uya wakwa niku gatirini itarea kwa lea mbele ya kuma Kenya ni Grace wa anduwaile nunguli ranges wa COVID anduwaile mungueta kwa Jija Uganda nani munguwa nangu di di Kenya di aya namba bau mundu ambere kundwara kwa media ai Chris ai ndo mvole ni makofi na kumalwara kwa kuandwa ile kwa media ili ete ile ni ai ingia takwa central ABC ndo ya raia kiembo na kabita ka kukunja na nangu mako kwa na Yesu asifiwe ngai mo ande dirie ambiti te ku ajuti te best ni connect na naga tuweka a great mentor na umie bau Bide ito ni mundu, eti kiti ya tibishe maono mami ingia muno. Ina doa ina kwa wema TV. Uno na mundu ya nede, tiye. Na kufetu kena action faith generation, ni kule tote maono rimendo noma yu, working with that, hei mkose, nangaya kina tutendia. Na pamo na uko, mwishi ni uko. Wera na ministry, niko tumta kena yomi. Kayu wa mwona mwona hati muno. Amen. Pastor, MCDC, kule nungu ni musopiri ya mikrofoni, no? Hai apa? Indo ino mula ikian dua apa madamuni ni mana madam pagi yang kedua yang ganti wajib top shape. Ada yang mati kian oke madamuni itu. Ini dah terlalu aku. Warna sifir. MC tafadali. You can take over. Ura kita terima telefon buku. Ini kita buat ikia buke. Di kira mana apa ini? Ayat tu dia terima kamu nanti buat. Jadi ada sesuatu yang apa? Thank you so much Grace ni mudah apa tak? Mono makiria. No kwina kaundo nirenda tumenye. Aba tuwe na geki. Na siya na mutega konye geki. Nimuwe kwa.